There was also a cry from our members. In every other county, the counties have actually thought about the transport sector. The toilet. Therefore today, I ask my predecessor, Mr. Cornelius Akupo, to pursue this issue to be handed over to the Matatu agents to operate. And by there, I leave my remarks. Thank you very much. Asante sana, asante sana. Makofi ya dhati jamani kwa chana na ondoka. Gabandani, chairman, elected chairman, Karibia, elected chairman, Junde, makofi gabani, makofi, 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 Thank you.
akiendelea hivyo wengine wasiandae. Anapewa cheti cha kuidhinisha kuwa na officials wa lwa za Lucha Tripod Sekta. Wapi makofi yake jamani? Wapi makofi kwa nguvu? Huyo ni Mr. Kindiki mwenyewe. Anapatwa na Elifa Sistema. Elifa Sistema. Chaweka sahihi kwa kila. Wapi makofi yake huyo? Huyo ni disiplinari mwenyewe. Atakuwa na vitubisha makosa wa manamba wote na jinsi wote. Wapi makofi yake? Anapewa cheti chake cha kujulisha kwamba yeye ni elected disciplinary committee member. Asante. Makofi yake jamani kwa ukweli, makofi yake bila wivu, bila wivu makofi yake jamani. Daniel Osunda. Daniel Osunda. Akwingi, aka Akwingi, makofi yake Osunda. Makofi yake, makofi yake Akwingi. Daniel Osunda. Daniel Osunda. Kama organizing deputy organizing secretary. Wapi makofi yake? Kuna wapi kwa organizer hapa imekuwa vizuri zaidi. Kwa ministry ya Kakamega. Akimeri. Nini hizo ni Akimeri Atala? Eh, huyo ndio overall organizing secretary. Daniel Asunda. Haya, haya. Makofi ya Livingstone jamani, watu wangu wapale inje kwa Nairobi State jamani. Watu wa makofi ya Livingstone. Welfare mwenyewe. Ukiwa na shughuli za matanga, shughuli za ulemavu, mambo ya Livingstone ndio hayo sasa. Welfare kabisa anashughulika na masuala yako jamani. Makofi ya Livingstone. Bila wivu makofi ya Livingstone jamani. Akiposta kabati zake, si mwingine bali Livingstone. Ambaye atakuwa shughulikia masuala ya welfare. Haya, hapo tunamkabidhi cheti chake. Ndiwe anapokea cheti. Asante. Chama Manuel Fern, ndiwe anachukua cheti chake vizuri kabisa. Makofi ya Livingstone. Wewe Ongonga. Hivi ni wewe Ongonga. Haya. Awilo anapiga saini yake pale kuonyesha kwamba kuna ni ofisi. Haya, huyo ndiye Mkurugenzi Secretary General Mkurugenzi wa Daktari Alusha Tibio. Haya, ndiyo huyo Secretary Alusha Organizing. Si mwingine bali ni bwana Awilo kwa jina linalojulikana zaidi ya makofi yake jamani. Sanjo Adino. Aldo Anjao Adino. Leva Anjao Adino. Sasa namba moja.
unakuwa na morali ya kupiga makofi jamani, usikasirike jamani. Au kusimama debe utapiga makofi vipi? Haya. Anayefuatwa ni Boaz Dani Zakaria. Ndio yeye mwenyewe. Wapikelele wasee, watu wangu wa kitaa wapikelele. Ndio ni debe secretary. Boaz Testa Dominus kima winda yote ya lunare mautuma sargo wanapata ujumbe hapa mekona kiongozi kutoka Luanda ate Boaz Testa Dominus kima winda yote ya lunare Don Bosco watu mautuma Don Bosco mwenyewe anapiga zari yake pale safi kabisa ya nakua dio naibu karali na gari na nimesikia hivyo. Anapiga saini yake. Katibu mtoko. Naibu wa katibu. Naibu wa katibu. Asante sana bwana Bosco mwenyewe bosi. Naona anaonyesha wafuasi wake wote kwamba ameidhinishwa kuwa naibu katibu mkuu, anaingia kwa madaha kabisa. Na George Amwenje. Askofu mwenyewe anaingia pale George Amwenje. Huyu ni askofu jamani. Tupande nayo. Haya. Wapi kana George Amwenje jamani? Msikoe na uoga wa makofi jamani. Usijibe mtu makofi wewe bana kuona. Mna. Wapi makofi ya George Amwenje bana? Wacheni mambo. Wacha wivu jamani. Wakati wako utafika ndugu yangu. Nasema wana kiongozi ambao tupewa na Mungu na lazima tukubali baba. Hey, George Amwenje. Haya ndio huyo anakabidhiwa cheti chake kirasmi siku ya leo. Yeah. George Amwenje anachukua cheti chake pale. Askofu mwenyewe atakumbusha pia nidhamu ya kanisani vile vile pale hapo kwenye stage. George Amwenje asante sana. Ameitiwa kapata cheti chake kuonyesha kwamba ni rasmi kabisa amechaguliwa katika hudumu katika ofisi kuu. Anayefuata ni chama ni nipe. Anayefuata Samsoni Osinde Kamono. Samsoni Osinde Kamono. Tunatambua uwepo wake MCA Mwaya ameingia sasa hivi jamani. MCA Mwaya anapoendelea kusaini, natambua uwepo wa Honorable Wimsi Manoa Osore hapo ndani ya nyumba. Makofi. Tunatambua pia mkubwa wa ushuru ndani ya hii town ya Luanda Mr. Moya anaitwa sub county revenue judge hapo ndani ya nyumba. Sasa makofi kwake. Yaman wa Butere pia hapo ndani ya nyumba, makofi kwake. Halo, huyo anayekabidhiwa cheti kwa wakati huu ni deputy chair kwa Duja CBO. Kirasi jeneo. Tunamuita Mr. Dr. Osendi Gondo. Cornelius Abuko Mubusele. Kirasi ni chama na jeja kuliwa. Wapi kelele chama na Abuko? Wapi kelele? Abuko. Tusimame kwa heshima jamani. Tusimame kwa heshima wakati chama anaandikisha certificate yake. Watu wangu Luanda, Luanda stage wote. Watu wangu Luanda Traders pamoja na wale Luanda Transporters. Wewe wako na jambo gani kwa wale wote hapa ni wale? Tusimame tukishangilia makofi makofi makofi. Bwana Abuko asante sana kwa kuchukua cheti chako. Naona vijana wanashangilia kweli kweli. Nidhamu itarejea.
E kazi itakuwa safi. Kama namna gani? Ei, na, sara pige pale mswada safi kabisa. Haya. Mambo yanabadilika. Ambazo wamekuwa kiweka sahihi. Tunataka utaratibu uweko. Watapewa stage ya kisakami, itapewa cheti kimoja. Stage hapa Luanda itapewa cheti kingine. Kwa hivyo tunataka hii kazi hapa Luanda na stage agents ifanyike kwa umoja, tukishirikiana na wenzetu huko kisakami. Kwa hivyo tutafika kiwango ambayo mwenyekiti na naibu wake watakabidhiwa hizi vyeti ili waweke kwa ofisi zao rasmi, ijulikane ya kwamba wao ni viongozi ambao wamechaguliwa. Stage ya Msakani ukuje ukabidhiwe vyeti vyenu. Chama ni akuje akabidhiwe cheti chake kirasmi. Hey, jamani wana Busakami, msimame kwa wima mkipiga kelele. Busakami mko wapi? Kelele Busakami wewe. Stage kubwa. Stage la watu wengi zaidi. Mimi vice chair cheti viwili kulingana na stage lake mbili kirasmi. Hivyo. Samson Gondio Sendi, Samkulo wa Luanda huyo baba. Kubali baba. Hey. Samson Sendi kwa jina Sande Gondi. Cornelia Samuko chair. Tunapoendelea. Cornelia Samuko please commander in chief. Tunapoendelea namkaribisha mwakilishi wa mheshimiwa wetu mbunge wa Luanda Dickson Oyuki Maungu, Bwana Brownie, hapo ndani ya nyumba. Makofi kwake. Haya, hawa ni wana palaso. Makofi ya palaso wewe, makofi ya palaso. Haya, karibu. Wapi ya palaso ndani ya nyumba? Haya, tunaendelea hivyo. Cheti kimoja kitakabidhiwa. Sawa. Tutapeana kwa vitengo tofauti tofauti. Kwa hivyo tuwe patient. Vice chair. Tena na wasalimu mara ya pili, hamjambo. Nashukuru sana kwa wakati huu, kwa wote ambao wamekuja, huwa imekuwa ya baraka. Nashukuru kwa waheshimiwa wetu, Mheshimiwa Amanoa, Mheshimiwa Njiri, na naona mwakilishi pia wetu wa seneta amekuwa mahali hapa, amewakilisha mzuri, na pia MP wetu amewakilisha mahali hapa. Nataka nipewe hotuba fupi, alafu nikaribishe president naye aweze kutoa hotuba yake. Simnafurahia kwa sababu haya mambo hatutaki kwenda muda mrefu. Mimi nachukua fursa hii kushukuru stage agent. Walikuwa naitwa manamba, wengine bado naitwa manamba, lakini wananijulisha kwamba kuna mwakilishi wa nominated MCA Mama Rita ako katika nyumba. Nitaongea kwa dakika chache na nikaribishe president. Mimi nashukuru stage agent, uchaguzi wenu uliweza kuwa uchaguzi mzuri na pia ule wenye amani. Jambo ambalo naweza kusema kama vice
ni kwamba tunahitaji Luanda iwe na umoja, na tunahitaji Luanda stage agents wawe na lugha moja. Mimi jambo ambalo najivunia ni kwamba kupitia katika Luanda Traders Welfare Association tumepata Lunza ikiweza kurudi kwa upamoja, kwa sababu Lunza ilikuwa imetabarazika, kila stage ilikuwa inajisimamia yenyewe. Lakini kwa umoja ambao tumekuwa nao, tumepata chairman mkuu wa Luanda ama wa Lunza, na pia tumepata vice na ofisi kuu ya Lunza. Sini shukrani kwa hiyo. Ushauri wangu ni kwamba shetani asiingie ndani yenu, mfike mahali siasa ianze. Unajua siasa inapoanza mahali ndio inaleta mgawanyiko. Tunasema kwamba wacha mshikane.